Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki amemwagiza mratibu wa eneo la kati Wilfred Nyagwanga kurahisisha utoaji wa taarifa sahihi kuhusu kisa cha moto kilichosababisha vifo vya wanafunzi 17 katika shule ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri. Waziri huyo alisema serikali imeafiki muundo wa mawasiliano utakaotoa taarifa sahihi na za kuaminika kuhusu ni nini hasa kilijiri, akisisitiza kwamba wale watakaopatikana na hatia watakabiliwa na sheria. Wakati huo huo, serikali imetoa chakula, vitanda na vifaa vya matibabu kwa shule hiyo. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki anawahimiza Wakenya kuwa na subira huku serikali ikijitahidi kutoa maelezo yanayohitajika kuhusiana na mkasa wa moto uliokumba shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy huko Nyeri. But I want to assure you that the government will provide all the information as soon as it is available to us, to the public and to the affected persons, and there is nothing to hide. Kindiki amesema Wakenya watakuwa wakifahamishwa mara kwa mara kuhusu hali ya uchunguzi wa mkasa huo. Waziri pia ametoa wito kwa wale wanaohifadhi watoto walionusurika kuwaruhusu kuondoka ili wapatikane, huku maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa na wale wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiendelea kutafuta wale ambao hawajapatikana. Those children also require counseling and medical support, and therefore they should be produced. Equally, all parents who have their children must report to the command and logistics center here so that we can begin the reconciliation. Wakati huo huo, kwenye taarifa, msemaji wa serikali ya Isaac Mwaura amesema serikali imepeleka vyakula, magodoro, mablanketi na vifaa vya matibabu ili kushughulikia mkasa huo, huku makundi ya huduma za dharura yakijizatiti kubainisha idadi ya watoto walioangamia. Tilio Marco, Darubini Wikendi.